Yo, what's up guys, ndani ya Tumbili TIV. Niko ndani ya Mombasani. Na mnajua kama kawa nikiwa ndani ya Mombasani, lazima niwatembelee baadhi ya watu marafiki zangu, celebrities. Yeah, so leo nimemtembelea kuna jamaa fulani hapa amekuwa kitrend sana kwenye mitandao. Nimeona sana Nicholas Kioko amemfanyia kitu pale. Watu wengi sana wamekuwa kimfanyia kitu, and this guy is big hapa ndani ya Mombasa. Nimesema lazima nimtafute. Hii ni compound ya kwake, ni Congolese Empire Records mwenyewe. Empire Records. So ujamaa nataka nimweke ndani ya Celeb ride. So tuanze na hapa. This guy has so many rides. Angalia, hii ni ride yake ya kwanza, one of the rides. Hii nasikia niendesha in the AMs, masubu ya subu ya nakimbia na hii, majioni hapo nasikia nakimbia na hii, PMs anakimbia na hii, PM paka 7 PM anakimbia na hiyo. Giza ikiingia anakimbia na hii. Another amazing guy is around here. Bro, unaona mpaka kuna basketball court. Wacha mwashow skills moto moto. Kwa mpole. Sema go. Unasema nini? Unasema mimi si mubaya. Mtu mubaya hapa, so guys. One of these guys, hiyo ni ya umbwa. Kuna umbwa hapo ndani. Hiyo ni ya umbwa. Hii ni mashini moto sana. Ako wapi? Bazu. Empire mwenyewe. Yeah? Bono najificha. Bono najificha. Na kupiga mdomo tu na mdomo na sangasa. Sema brother yangu acha tu sigara. Madirekta njoo. Vipi bro? Madirekta karibia. Ah, uko vipi? Naona kama umbwa wako ana gari hapa. Hebu angalia umbwa wako yake ana gari. Unaona? Hiyo ni ya umbwa. Nakupeleka umbwa lunch. Anasikia anataka kwenda shopping. Usifungue itauma bro. Funga. Anataka kwenda shopping na hiyo msisitize shopping. Inakwaje bro? Fresh sana. Uko fresh? Tumbili. Eh? Kabisa. Nashukuru bro. Kwa kazi fresh sana wallahi na kupa respect kabisa. Sina ujanja. Nilijua tu wewe uko kwa line yangu tupatane kwa sababu. Nilikuwa nashangaa ujamaa. Naona vitu zako sana. Nilikuwa nashangaa ujamaa. Kweli akona bidii ama ni kuchocha tu. Nimeshtuka kwa Mombasa na nashangaa ujamaa kwani na travel. Kwani bro ulali ama nini? Maisha yako wewe. Mnangaika hili mnatumbeka daily hivi. Usingizi ni ya maskini. Ya usingizi ni ya maskini. Asubuhi nilikuwa Nairobi. Saa hii niko hapa Mombasa. Jioni saa 9 niko Kericho. Kericho? Yeah. Wow, lakini bro nasina. Nimeshtuka. Saa hii ni saa ngapi? Saa hii ni saa 3. Sasa bro, tena na gargani. Tutachie umbwa hii. Hiyo ni ya umbwa, atafanyia umbwa yako celebrate. Mimi sina maana, hata nikwambie kwa maisha. Sivunio magari makubwa. Kwanza waambie wewe ni nani na unafanya nini? Empire. Msanii kutoka Congo, lakini sasa hizi Congo imekuwa ndani ya East Africa, kwa hivyo ni msanii wa East Africa. Tunaendelea kufanya muziki hapa ni nyumbani Kenya, tuna invest Mombasa, tuna invest Nairobi, tuna invest Nairobi ndio tuweze kuleta wa Kenya karibu. Fanya kazi pamoja kwa sababu akili ya mtu mmoja haiwezi kupiga, hata mkono mmoja sipiga ngoma lazima. Kiukweli ha ama ni aje? Ukweli zaidi. Sasa iko hivi tunafanya hivi. Hizi gari sizitumisa na sana kidogo na biashara kama kile uko hapa hivi kioko. Kioko ile mpatia mbona umemfanyia kioko kitu jana? Umemfanyia wala endesha hii enda na hii fanya safari yake vizuri, bafu yake kila kitu, na nashukuru Mungu kwa sababu ni mtu mzuri. Na kuna nyingine imempeleka airport kabisa. Hiyo ndio kazi yangu mimi, na kusaidia watu. So twende papa. No, njoo atuambie story ya hii gari ya kwake hivyo. Ingia kwa ile upande basi tuone. Ingia kwa ile upande. Ai. Amazing. Karibu bro, twende. Njoleka. Shukuru. Amazing. Celebrity ride. Indo celebrate. Kwa mimi niko na nikeni mimi sijali papa. Leo ni holiday. Sema leo tukuni. Kuna ubaya gani? Hamna. Kuna ubaya tukikuja? Hamna. Kuna tuwege na kamuziki?
Celebrity right now. Buyers, back again. It's a buyer of the something. But you wanna do the game for the man. I need to give you a pattern. But you wanna do the game for the man. Simamisha ngoma kidogo. Hey, bro, ngoma ni moto. Ngoma ni moto. No wonder watu wa Mombasa wanakukubali sana. Na wa Kenya nzima. Hey, starehe. Wacha bad energy. Bad energy tunatupa mbali sana. Bad energy. Ukitaka kupata hela mzee, kuwa na roho nzuri, kuwa open minded, kuwa happy. Hata kama kuna bari yule unacheka, eh? Ukiona bari yule unafanya nini? Unacheka. Hey, inakwaje bro? Fresh kabisa. Karibu ndani ya Celebride. Unasema ana kwa kuweza kufanya biashara zangu za wageni. Niko na wageni sana kutoka Congo ni nini? Plus kuna vitu vingine. Ma Range Rover, ma Benz, hizo ma type because uko nazo hizo? I spend hizo magari kama. Napenda hizi for business purpose. Unataka kale kile nimeacha pale kale ka Porte ka business. Porte. Na ingine nimepeleka Kioko. Hivyo hizo magari tu transit yaga. Hata unaweza kwa unaweza kwa pia una hustle hivi. Na haiwa kama ka haya inaenda nafanya biashara zingine inaleta pesa nyumbani. Kuna ubaya gani? Hamna shida. Ni hustle. Ndio hivyo tu. Gari inaweza kukusaidia pia nabeba madansa. Kuna mashoot zangu naenda na madansa wangu. Wa Kongo wenzako? Hapa wa Kenya madansa wangu watu wa Mombasa. Yaani umeaminia madansa wa Kenya? Wanaitwa Afrofusion dancer. Afro? Big dancer, Afrofusion dancer. Okay. Ni wakubwa sana hapa kudansa Yobo, Mombasa hapa wanafanya vizuri sana. Big up to them, yeah? Ya, shukrani. Unasema hii gari ulinunua na hela ngapi? Hii gari? Binafsi nilichukua $3,000. $2.3. Kitoa kwa dola. Ujua mishi dango ni loka. $23,000. Even ngapi kwa Kenya shilingi? $2.3 million. $2.3 million. Mpia kabisa, unaona? Mpia. So nikakuuliza. Hivi unaweza kuka una mahusiano kidogo na Koffi Olomide ama Awilo Longomba? Jamaa, Congo music iko heavy. Wa Koffi Olomide ni watu wako na maringo sana. Lakini mimi nimekuwa kwa bandi ya Koffi. Hapa tuko Kilua papa. Kilua. Unaweza piga yule mtu kataka kuona. Koffi Olomide ni watu wakubwa. Acha na muziki, niko nataka tubadilishe muziki wetu wa Kenya. Muziki wa Congo uko level nyingine, hapana mchezo. Si watu wako kuona ona hivi. Kama wachai wakubwa wa muziki. Unaona? Ukisikia fali popo usikie Koffi Olomide pale mchezo uwezi kaona. Wako na mansion nyumba zao ni mabilioni. Acha atakataka unaona pale kwangu naona niko na hela. Hakuna hela papa. Hao wana kama president. Okay. Wewe shai unaona na Raila? Hapana. Unafikiri rais kuna Raila? Si rais. Yaani mpaka Kongo mnamkubali Raila sana? Hapa Raila pala paka Kongo. Raila ni mtu anakubalika dunia nzima. Yule ni opoza mkubwa sana. Opposition. Opoza mkubwa sana. Huyo amepigania nchi ya Kenya na anapenda wakongomani. Na hivyo ametufanya sasa hizi tunakuwa West Africa. Ni Raila alienda kapiga hizo madili huko Kongo. Na pia kuweza kutuleza kutafuta kwa forest. Tuna miti huko nyingi sana ambayo tunafaa ku biashara ziko nyingi sana Kongo. Ndio tunataka connect pamoja tuweze kufanya business sasa. Okay. Yeah. Anyway, I'm so happy today. Amazing. Yeah. Sasa bro, nikiingia hapa nimepata ukicheza muziki wako. Muziki wako unaitwaje? Muziki wangu channel yangu inaitwa Empire. Mimi mwenyewe naitwa Empire. Muziki ziko nyingi hapa. Hii ni muziki nimerelease tu jana. Na enjoy sijala. Inaitwaje? Sijala usiku mzima na try kupromote na niko najaribu kusukuma hii muziki inaitwa Money is Here. Money pesa iko hapa. Okay. Money is Here.
money is here. Yeah. Yes. Yeah. So money is here yamaanisha nini? Yamaanisha pesa kwa round hapa. Oh, pesa iko area. Iko area, yani. Hakuna haja kulelia sana usijui maisha iko ngumu nini. Unafaa kufikiria useme pesa kwa hapa. Unajua pesa hauwezi kaiona hapa kwa barabara hivi. Kwa hiyo hauwezi kaiona. Yes. Lakini pesa kwa hapa. Okay. So kuna ile unafaa kujituma, kuna system yako unafaa kupiga ndio utafute hela. Kwa hivyo okay. Hii ngoma nimeimba juu ya kumotivate watu ambao wana give up na wanaona kwamba hela iko mzee. Paka unaweza kaipata unaichukia una. Money is here. Yeah. Ebu niambie bro, kwa siku hivi unatumia kama hela ngapi hivi katika like your daily expenditure kwa hii gari lako unaitumia hela ngapi? Kwa hii gari pekee. Mm. Kwa hii gari kwa siku unaweza kutumia 4K. Kila siku. Yo ni kwa mafuta. Mafuta uzika kila siku 4K. But 4K inasema inaenda sana mafuta, service, kaush, nini, hata sio mimi. Sometimes mimi kuna madrive wangu, kuna huyu brother wangu kwa hapa hivi, naweza kumwangalia. Kama kuna shughuli namwambia chukua gari fanya hiki. So okay. Kwa sometimes namwambia fanya hiki service. Hizo vitu zote lazima niko na machela kidogo. Okay. Kama vile ni mgeni wangu anataka kupeleka mahali, mimi staenda sasa tu tunapelekana wapi yeye anakufanyia kazi zako hadi mimi. Na kabisa natarajia gari kwa safi. Okay. Na nishimilisha gari. Ndio endelee kwa mpya hata nikitaka kuuza tena nauza na hela nzuri. Okay. Bro, hii sasa hii gari ni gari gani hii? Gari ni Nissan. Eh. Serena. Oh, Serena yenyewe. Nissan. Nissan Serena. Mm-hmm. Hey bro, hii umeshika na hela ngapi hii wewe? Hii gari imeshika na 2.3 million. 2.3 million. $3,000. Umekuwa nayo miaka ngapi? Hii imechukua miezi nne tu. Umekuwa nayo 4 months. Kwa hivyo ni mpya yenyewe kabisa. Hii ni nimeadisia juzi gari. Napendezi magari kama hizi. Amazing, amazing. Kwa naona nini? Ati mbona unaipenda? Napenda gari kama hizi because hata niko na shoot na niko na video. Naweza weka wa dancer hapa tunaenda tunapiga shoot. Yaani hata niko na show, niko na nini yani inanisaidia sana. Naweza kaiba watu kama hata 10, hata 15. 15 kwani ni matatu. Ni madansa eh. Tunapandaga hapa tunaenda kama ni Kilifi kupiga show tunachangamsha huko. Sasa baada ya tena chukua tena sijui magari ngapi na gari moja tu inasaidia. Mafuta pia inapanda. Sio gari nzuri sana hii, ina consume pia kidogo sana. Very good. Amazing, amazing. Yeah. So naona pale speed ya mwisho pale ni ngapi pale? Hapa si niko kwa break. Na naona speed ile highest pale ni 2. Ni 180. 180 pale. 180. Ile speed highest ushakimbiza hii gari ni ngapi? Mimi sana sana bro sipigangi speed. Mimi natembezanga pale 80. Yeah? Kama kigera sana 100. 100 mwisho. Wewe si mtu wa speed. Mimi mtu wa starehe. Mimi bro napenda raha. Watu kire here jua napiga. Unakimbiza gari unaenda wapi? No. Miku inakushinda unataka kukimbiza gari. Sio ukimbie chuka chini ukimbie uone vile unaema. Enda gari pole papa kula starehe. Mtu wa biashara. Niko hapa Kilua. Biashara mingi. Tuko hapa na brother. Nakuja hapa maskani, tutakupata hapa maskani sasa kama uko hapa. Nakuja hapa maskani. Tu mimi niko kwa interview hapa kidogo. Okay, namaliza. Mtu wa biashara papa. Papa business legit. Utamwa pesa mzee. Unajua hela mzee. Kama unajua utamwa hela je utajua. Ngoja nikwambie. Hii maisha tunaishi leo, Ukam kurealize kwamba demo wanakusikiza watu. Wanataka kujua kwamba uko na hela au una hela. Kweli hapana papa. Ukweli. Ndio hivyo. Wakiona kama uko maskini, hata hutaki kujua kama uko na talent. Hata mbona hutaki kujua kama una nani tumbili kweli wewe ndani toka. Unaona? Kile kitu moja, sisemi kwamba kutafuta hela ni muhimu sana. Na kutafuta hela haina kwa njia ngumu, tafuta hela na akili. Ndio hivyo. Mimi bongo hapa hivi napata hela papa. Sio. Sasa nikuulize, gari yako unaicheza muziki? Muziki wa nani unaucheza sana ndani ya gari yako? Yangu tu papa. Apart from muziki wako, muziki wa msanii Jose Chameleon, Dr. Jose Chameleon Mayanja from Uganda. Favorite artist wangu ya. Kwa pa isikia falu polepole mzizi na zikuenda, ni raha. Nimeza na wewe watoto wanane. Hila falu baby. Nataka mina wewe tuwe.
Mchana valu valu mama ye. Ayo patu umejiwekea ikwangi. Sasa si remix yangu ya umejiwekea ile. Napenda. Shoze kamilioni hapa tunamsikiza. Tukienda sasa tunasikia pia Madilu system eh. Tukienda tena Franco. Kanda bongo. Loma kambo lobi makambo. Nalembie eh. Lelo mituma lobi goswana. Nabaye. Mama. Mario. Nalembie eh. Aya. Kine papa. Baba mimi kwa mimi stare papa. Ebu niambie msanii mmoja uwezi ukamcheza kwa hii gari yako. Msanii siwezi cheza. Asa niseme kitu sure, sitaki ku freestyle. Unajua mimi napenda ukweli, mimi ni mrili. Siwezi cheza kwa hii gari. Kenya ama dunia nzima? Msanii yoyote tu, sana sana Kenya. Manake wewe ni Mkenya sasa hivi. Msanii siwezi cheza Kenya, hakuna. Hakuna. Mimi nitacheza kila mtu, sina ubaya. Hali kama tu mziki ni nzuri. Ningesema kuna mtu amenikosea Kenya kwa wasanii hakuna. Wasanii wa Kenya wote ni marafiki zangu most. Hebu niambie msanii mmoja uwezi kukambeba kwa gari yako. Msanii siwezi kwa gari yangu. Na mtu? Mtu wako wengi. Tuna mjinga wengi siwezi beba. Siwezi beba. Mbona? Au ni kerehere papa. Watafanya accident hapa tunaingia kwenda bali yule. Asile kuini ni mapepo. Wakiingia kwa gari ni mikosi zinaingia kwa hii gari. Masile kuini siwa baby. Kwa sababu wanachanganya driver, wanaleta mambo. Yaani wanapaka na mambo yao. Yeah, I didn't put my makeup. Mambo mengi mengi yaani. Unasema mtoto mzuri sana mpaka anachanganya wewe. Wala make a weave, make a nini, amekuja ka perfume nini kidogo kidogo unaangalia tu ni reverse mshagonga magari za hapo. Hata tuwebe wazee, watu wakuna masura mbaya, kule mbaya. Kali zana. Niambie kitu mbaya wa wewe umebeba kwa gari yako. Sisi ungea polisi watanishiki. Mwebe, washa jua already, itaje tu sasa. Mili ganja mana, Rastafari, ya. Sometimes nabeba kaka. Ganja ni, wada sisi ugopi, wakujua nifuate, ni majani tunapanda. Nabeba kaka ganja kangu, nakapiga, kuna mbaya gani. Kunde. Yundi kitu nizaka sima mbamba, unakupaka hata nikishiko vina traffic, fuck. Na cheki mifuko. Na umewahi beba mtu kwa gari akaleta shida, like amekosa drama. Ni hawa masile kuhini papa. Anakuambia, why was up, you drop me here, but I'm not letting her either. Mambo marefu, hafu nikataa, unangalia mtoto umurembo, nyele zinashuka hivi, unangalia. Acha tu ni mbebe, unapata umefika paka Mombasa town, paka ferry huko. Unarudia peke yangu kilia. Ni kubaya sana. Ni kubaya papa. Sasa, ebu niambie kitu moja upendi about gari lako. Kitu sipendi? Ikisha mafuta. Ikisha mafuta hapa sipendi. Na sasa hivi bro, naona mafuta hapa, mafuta inasumbua Kenya na ni full tank. Papa, sisi tunanunua full tank. Unatoa wewe ni cartel, watu wanaumia mafuta na wewe kumbe ndio umeweka kwa gari yote. Sasa mafuta ikisumbuka unaenda unaweka. Yaani tukiona hivi tu mahali kama kuna line haiko unaingia na tupa inajaa hivyo. Sasa hizi ukipata tu sasa hizi una pesa na mafuta piga full tank. Full tank. Hata sio mimi pekee, I'm sure kila Mkenya anafanya hivyo. Kupanga ma line. Hebu niambie kitu moja siwezi kosa kwa gari yako. Kitu hizi kosa kwa gari yangu ni hapa. Naona kaka hii ni nini? Nikaitaka Heineken. Heineken. Wewe ni mnywaji mwenyewe. Mimi si mnywaji, najimba papa. Kongo sisi kuna culture kunywa. Ni Kenya kama sisi tumekolonizwa na Wafaransa. Sisi culture yetu tunakunywa bia ni kawaida. Hata unaenda ofisi unapiga bia moja lunch unarudi ofisi. Kenya naona huku ni muda wa weekend tu, ni masaa nini, afi wengine wakunywa wanakuwa fucked up, lakini sisi hata tunakunywa ni kawaida tu kama ni maji. Amazing. Yeah. Sasa nitapin link ya ngoma yako hapo, watu wa click, wa watch ngoma, wa enjoy. Hebu tupige freestyle. Tumbili wewe ni mtu ambaye nimekubali sana. Nashukuru. Tupige freestyle sasa ngoma mpya. This empire mina soul daily. Watu wananune games tunaplay. Haya mingi tunapata daily. Watu wananune games tunaplay. Money easy. Money easy. Money easy, money easy. This empire, mina so daily. What you wanna do? The games tuna play. Hey, nyingi tunapata daily. What you wanna do? The games tuna play. Tuneka.
Amazing. Eh? Anaitwa Papa. Toleka. Empire. Twende hapa. Ndio hivyo. Twende. Twende. Nashukuru sana. Haya, mwambie gari lingine tufuatie. Subscribe. Mwambie gari lingine tufuatama.